mazingira kutoka Kenya Tanzania wameimiza haja ya kutunza mazingira ili kuhifadhi mito ama mto Mara. Katika sherehe za siku ya Mara eneo la Tarime Tanzania, waziri wa mazingira na maji kaunti ya Narok Job Kiapi alisitiza haja ya kuhifadhi mazingira karibu na mto Mara. Aidha, wadau waliarifiwa kuwa kivutio cha utalii cha kuvuka kwa nyumbu mto Mara kutasaulika iwapo maji yatazidi kupungua. Nchi hizo mbili zikitakiwa kuchangia katika uhifadhi wa mazingira na kuhimiza upandaji wa miche 1,100 kufikia mwaka ujao, hasa maeneo yanakaribia mto Mara. Niendelee kuwapongeza wenzetu wa Kenya, wameacha shughuli zao nyingi pamoja na changamoto ya COVID, lakini wameweza kushiriki katika shughuli. Sio jambo jepesi. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba wapo pamoja na sisi katika kila harakati na jitihada za kuhakikisha kwamba tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. A globally acclaimed annual wildebeest migration was a spectacle witnessed through the plunge of the wildebeest and zebras into the Mara River as they made the crossing. Nowadays, the spectacle of the plunge is not there due to the reduced water volumes in the Mara River.